ruzuku ule nyoka, kwenda wakafungwa kuku, wengine wamechoma, wengine wazima, mbuzi hivyo hivyo, mikate ya sinia, nyoka, kazoya, mpaka kula keki. Haya nambi. Nini kwa itikadi, itikadi mbovu. Sasa wenda zikawekwa hapo, lile joka likitoka, lika okota, okota, halasa. Akaona hawezi kuondoka tena, akapiga kambi hapo kabisa. Sasa mbuzi akenda, ya Allah anapiga. Kondoo akenda anapiga. Paka akazoea kula vyakula vyote, jambo la ajabu. Sasa likavimba, likawa joka mwingi sana. Wallahi maarufu. Kijiji maarufu kabisa. Hata baadhi ya wazee wetu wako hapo. Wamekufa kwa hiyo itikadi. Sasa angalia, mtu endaye na kurubani zake, akiweka mkate wake wa sinia, akiweka keki zake pale, sasa lishakuwa la mazoea. Akitoka hatua kumi, wale walopeleka hizo kisha kutazama pale pahala, huliona lile joka likitoka, likienda likiokotokota, basi jamaa huwa wakilia na wakimshukuru Mungu ya kwamba sadaka zetu zimekubaliwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu shekhe ametoka kwa sura za nyoka maskini. Alis kadhali, sasa sema ni ule swahibul qabr ametoka kwa sura za nani? Za nyoka. Kwa hivyo hii sadaka imefanyeje? Imekubaliwa. Basi mtu akirudi nyumbani roho yake nyupe kabisa. Sasa ukawa huu mwamko umeanza kuchomoka chomoka kidogo. Ikawa sasa watu huenda kwa kuibaiba kwenda kumpelekea shekhe asitoka kwa sura za nyoka keki. Kwenda kwa kuibaiba. Sasa lile nyoka likawa vile alivozoea shibe imepungua kidogo. Sasa ikawa baada kupata pata keki mbili tatu kupiga na hatua, sasa akawa huanza kutembea tembea. Sawa? Sasa ikatokea shekhe lilishikwa na njaa. Akitoka kwa hasira akapambana na mchunga ngombe. Maarufu sana pia mchunga ngombe hapo jamaa. Hakuna ambaye alikuwa hamjui. Mwenye alipopambana na mchunga ngombe akasema hiki ndiko chakula shekhe. Akapambana naye. Kapambana naye, baada dhalika kamalizana, akammiza kabisa. Atefuto leo wiki ya kwanza, wiki ya pili haonekani. Jamaa wakipiga doria katika yale maeneo wakaona ile athari ya kwamba kwa amemalizana na mwenye. Yale kadhalika. Haya mbio sasa kumekuwa hapo pahala hapatagemiliki tena. Billahi alaikum, alomuua nyoka huyu ni maaskari wetu wa game kwenye hapo pahala. Wakaenda wakampiga risasi, umma wote kukavundwa makazi. Akaenda kuangalia mwenye alikosa chakula, akanla ntunga. Imekuwa vipi kweli Sharifu kutoka kula ntunga ng'ombe? Umeona itikadi mbovu. Itikadi mbovu ni nyoka wa asili. Lakini maadamu amepiga kambi hiyo, hapo imekuwa si nyoka ni nani? Ni Sharifu. Baada dhalika ilipobainika, haya sasa ikiweta, mbona kisha alikwenda kupigwa risasi na ule alikwenda kumpiga risasi ule askari, mbona hakufa? Nini itikadi, itikadi mbovu kabisa. Kwa hivyo kinamna yoyote shekhe, ile itikadi yako namna inavyokusurufu, lolote litakalokuwa wewe utasema limekuwa kwa sababu gani. Ndipo ukaona hivi sasa lazima watu upitia kwa makina ndo akaenda akatoa sinti pale, kisha biashara yake kafunuka kweli. Kwa muona kwamba kwa kama hivi sasa mambo ya burda ambao zimechacha lesa kadhalika, utamwona mtu akitaka kufungua biashara wako wapi? Kikosi cha burda kiko wapi? Kikenda kikakongoea pale, kikapiga kelele, kisha wakaja wakapewa mpunga ndivyo. Wakala, wakatukua nguvu za kesho kutwa. Kesho kutwa wameitwa kuna biashara pale pengine ataka kufunguliwa. Wakenda wakaiponda burda, wakimaliza mpunga wakisawasawa. Mbarnamiji ya kula, tusi barnamiji ya masala kwamba kuandini. Si masala kwamba kuandini. Na utaona sasa ushasomewa burda. Na mambo yako akafanyeje? Una habari ndipo pakutegemewa, bila kujua kwamba kwa kuna biati chungu nzima pale ambazo zina matatizo. Ndugu zangu, dunia na walimwengu wenyewe wote wameondoka katika mstari wa sawa kwa sababu itikadi. Itikadi ndizo ambazo zimewaangamiza wengi sana. Kwa hivyo ndio hizi ibada za makaburi ndio masanamu sasa yalobaki katika mujtamai wetu kwa baadhi ya Waislamu.
ni lazima kutafuta mbinu, na mbinu za kipekee ni kusomeshwa vijana ili hawa kesho kutwa wasimame msimamo mkali sana kuzipinga ibada kama hizi, kwa sababu makaburi yanayojulikana kwenye pwani hii nyinyi mwayajua ni makaburi fulani, ni Mackinnon Road, ndio watu ambao kwamba kuwa na wana maandamano yao wakitoka Mackinnon Road, ni kaburi la Mamburui lilokawa lele kaburi ambao watu wenda kutaka baraka nyingi sana. Wakitoka Mamburui ni wapi? Ni Lamu. Ndio makaburi ambao ameleta tabu kubwa katika Kenya hii. Mtu atokapo lazima aende akanyenyekee huko, lazima aende akasujudie huko, lazima aende akaswali huko, na hakuna ziara ambao ziara ya kisheria inaofanywa kama hivi namna inafanywa. Na mtu akiona kwamba kuwa ndio ziara ya kisheria, anirudi mimi kisheria, anaambia kwamba wewe wasema ziara hizi si ziara za kisheria, sisi tuwasema ziara za kisheria, kisha utoe dalili ya kwamba ndio kwenda kuzuru yafaa kwenda kuzuru kwa zefe. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walivyofanya, walivyotoka kwenye barabara na mangoma na mabendera waenda kuzuru. Naambia hivyo usibambanye kwa kwenda mbali, kwa kupita barabara ndefu ambazo nza kuchokesha. Mimi nakwambia kwamba hizi si ziara, ni kuharibu ziara. Wewe naambia ni ziara, na unipe mfano mwema tu. Naambia kwamba kwa hivi tunavyofanya, kwanza sisi tuamuiga mwalimu wetu, kisha utuambia alifanya hivi wakati kadhaa maswahaba wakafanya hivi sampuli. Wakawa ni kwendi walienda katika kuzuru na huko wameshika mabendera, wameshika mangoma, kisha kule kukenda kukasoma mayasini, kisha kukasoma vituko chungu mzima, sijui kulu Allahu 12, sijui balabala, kisha zikagawanywa fatiha, zikawahusukumwa fatiha, kama ya imetoka upande huu, jamaa wakiitikia haijamalizika imewashwa upande mwingine, haijamalizika imewashwa huko, haijamalizika ikawa sasa lile eneo lote ni mabomu ya fatiha. Wapi mumeatoa hayo nyinyi? Toeni dalili tu za kisasa ya kwamba ni hivi, ni hivi, ni hivi, basi sisi hatunaudhia. Tambia kweli kwamba kuwa imethubutu, lakini alikuthubutu mumetoa wapi? Biri. Semeni kwamba kuwa ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya ziara, na ndivyo alivyoamrisha sahaba zake kwamba kuwa nyinyi nikiondoka zuru niki namna hii. Hebu angazieni umma ya kwamba mtu akienda kulizuru kaburi atakafanyeje, atakaseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta mafunzo halisi. Lidhalika nakulu kwamba kwa mumechefua aliyoyachengeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni juu sasa ya wafuasi wa Mtume warudishe zile taalimi halisi za Mtume, kama itakiwavo katika ziara, kama itakiwavo katika mazishi, kama itakiwavo misikiti ifanywe kwa namna. Propaganda nyingi ziachiliwe kabisa. Kisha ndugu zangu ni katika imani, nataka haya pia muyahifadhi, lakini sitaki ni yabakishe kwenye kikao hiki ili kwenda kwenye vikao vingine tuangalie ukanda mwingine. Kitu cha kwanza, kuna masala akumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni lazima tuchunge sana. Masala ya kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye kulivutia jambo lako unalolitaka, na watu wakaona kwamba kuwa ni kweli huyu alifanya hili kwa madai kwamba kuwa Mtume kasema, na hali ya kwamba kuwa Mtume hakusema. Haya yako sana kwa watu wa bid'a, watu wa bid'a, watu wa uzushi, waloleta uzushi mwingi katika hii dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwanachuoni asinkadhibishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo husimama mwanachuoni akawa anasema uongo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa hajali. Tulisema sisi kutoka turudi katika kupambana na wao tuko Kisumu, walikwenda kuzimimina hadithi chungu mzima, hadithi zote ambazo hazina misingi kabisa. Tukawaambia kwamba hizo hadithi zithibitisheni, na kwenye yale maraji mliotoa hii hadithi iko pahala kadhaa kwenye Sahihu Muslim, kana mathalan umetaja Sahihu Muslim, hebu ifungue Sahihu Muslim utuambie hadithi yenyewe ni hii kwenye mlango huu. Umetaja Sahihu al-Bukhari, fungua Sahihu al-Bukhari tuonyeshe hadithi ni hii, haikupatikana mpaka leo. Lakini mtu akasimama mbele ya umma
Mtume kasema katha na hadithi katika sahihi Muslim, hadithi katika sahihi Bukhari. Kenda kufungua sahihi Bukhari, kiangalia sahihi Muslim, hakufanyaje? Hakuna kitu kama hii. Hii ni tabia kwa wengi katika watu wa bid'a, na lilitokea hilo la Kisumu. Ajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kunibandika mimi uongo kwa kukusudia achegue makao yake motoni. Mwenye kunibandika uongo akatangaza tu Mtume amenena, na hali ya kuwa hakunena, metenda hakutenda tu, upate kulivutia lako lionekane kwamba kwa limepata misingi kutoka kwa Mtume, chegua kiti chako motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi. Mbali hivyo, Qur'ani tukufu inasema hivi, faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani dhalimu zaidi kumshinda yule anayembandika Mwenyezi Mungu uongo? Kwa sababu ukimbandika Mtume uongo, ndio umembandika Mungu uongo. Kama ambavyo ukimtui Mtume huwa umemtui nani? Mwenyezi Mungu. Na ukimwasi Mtume sallallahu huwa umemwasi nani? Mwenyezi Mungu. Na ukimbandika Mtume uongo huwa umembandika nani? Mungu uongo. Kwa sababu Mtume la yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Watu wachunge sana, hususan watu wa bid'ah. Kwenye aya nyingine Mungu asema, faman adhlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bisidqi idhja'ahu, nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye amembandika Mungu uongo na akakanusha ukweli umjiapo? Nani dhalimu kumshinda huo? Mdhalimu mkubwa sana. Haki ukweli ukamjilia, yeye akaacha, kisha akasema na uongo kabisa, na uongo akawa amembandika Mungu ama kumbandika Mtume wake. Ho ni dhalimu wa kupicha kiasi. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Kwenye aya nyingine, ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu haula alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Zote hizi ni aya kali kali za kuleta onyo za wale ambao husimama kunena uongo, kumbandika Mungu uongo ama kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Na hili limeenea sana, watu hawachunguzi hadithi kabisa. Peleleza sana, tazameni kanda vizuri sana, muangalie mtu uvurumiza tu. Mtume asema, Mtume amesema kadhaa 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 kadhaa. Hadithi iko wapi? Hadithi iko katika sahihi Muslim. Ukifungua sahihi Muslim mwanzo mpaka mwisho, hiyo hadithi hakuna. Watu wa bid'ah ndio wenye msimamo sana hiyo. Ndugu katika imani au mwanachuoni, wana msimamo mmoja. Hii misimamo yetu tumesema ya wanaoita misimamo ya Kiwahabi. Pengine kusimama mtu kutukana tu, kumlani kana Muhammad Abdul Wahhab. Kulaniwa kweli kweli. Muhammad Abdul Wahhab ni mwizi, Muhammad Abdul Wahhab ni jambazi, Muhammad Abdul Wahhab anyonga watu, Muhammad Abdul Wahhab ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Hii ni desturi ya watu wa bid'ah, kisha huzunguka kusema kwamba kwa mawahabi kazi yao kutukana watu. Hivi namna walivyochangaza kila sehemu ya pwani hii, ni kwa bahero hendi pala popote isipokuwa na darasa, ule darasa zake nza nini? Nza kutukana watu tu. Lakini urongo, si hivyo. Ni kwa kuwa watu wamechatukiwa na mambo yalivyo, na kwa kuwa hivi sasa mumejulikana mulivyo katika zile ibada zenu za kuabudu makaburi, na udanganyifu wenu kuambia Waislamu Mtume amesema, Mtume amefanya na hakuna chochote. Na vile vile ni hasad, kwa sababu vijana hivi sasa wataka muamko na wataka haki na wataka usawa, na vijana husoma sahihu Bukhari. Siku hizi ukishika kwa Kiarabu ndugu yangu, wengine ukushikia kwa Kiingereza tayari. Fathul Bari ndugu yangu, sherehe ya sahihu Bukhari tayari ishafanyiwa tarjama kwa lugha ya Kiingereza. Hapa shekhe yoyote akishika sahihu Bukhari kwa Kiarabu, aweza yoyote akamshikia kwa Kiingereza akawa amemfuata ingiapo atokapo. Ni ulimwengu wa kudanganyana, isipokuwa mtu kutaka yeye mwenyewe kabisa. Sasa hili ndilo ambalo hawalitaki yafunuke, kwa sababu yakifafanukiwa haya mambo watu watakataa kuwafuata. Hatutaki, kwa sababu itakuwa kutunyanyasa. Shekhe kwenye hamo lidi, sikilizeni wapesiri moja, wanachuki lakini hakuna budi, lazima tuyanene. Kuna kijiji kimoja huitwa Gariseni. Kuna miamko shekhe, kuna watu wamesoma. Mmoja ni khiriji Jamia al-Islamia, ambaye alimaliza mahadi akamaliza Jamia al-Islamia Madina. Uko hapo. Lakini sasa kule
Tuasema bahati mbaya hawa jamaa waliingia kwa saa kulikwele watu wa Mulidia. Wakienda kile kijiji wakakivuruga, wakakivuruga kweli. Na jamaa wakapata wafuasi wengi. Kwa sababu ni hivyo, wazayana lahumu shaitano, a'malahum wakapata wafuasi. Billahi ikawa hukusanya ngombe mpaka 35. Pewa ngombe 35 kwa sababu ya Maulidi. Na ngombe 35 walikuwa hawachinji. Na haa hatu wabandiki, tunaushuhuda nao kwa sababu mmoja kati ambao walikuwa kichanga, tumendhabiti uko mkononi, sasa ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Alhamdulillah. Sasa hili ndilo limewachia uchungu sana. Kwa nini kijiji cha Garseni kimevamiwa na nani? Na Mawahabi? Hapana. Wamesoma sasa watu wa Garseni. Ni mtaketi muwe huwa mfanyi kazi, honda kuwa pokonya ngombe zao tu kwa jina la Mtume. Fanyeni kazi, mutefute ngombe wenu. Achi nenda ni pangombe wa Mtume, Mtume alikuambia ndaka nitukule ngombe Garseni. Sasa mmekwenda mumenyanyasa watu miaka mingi sana. Wenye kunyanyasa sasa wameshtuka shek. Wamesoma, hatu wapi ngombe visa. Ngombe 35 hamuchi Mungu njini. Mtume ndio alowasia, alowachia njini. Wajukuza Mtume njini mwafanya mambo kama. Kwenda Garseni sema kwamba watataka ngombe wa Mtume. Na Mtume akwambia ndaka nitafute ngombe. Ukapewa ngombe 35. Swala kwamba kwa mukenda na ulamu ngombe hao, mwawachinja wote 35 wakala wale watu wa Maulidi hamuchinji. Chinja ngombe watano tu au ngombe watatu masala kuisha wengine zizini. Huuzwa mmoja mmoja akipelekwa watoto nje ngambo huko kwenda kusoma. Huku walotoa ngombe elimu yao humalizika mwichuni. Alesi kadhalika. Wao huwahifadhi ngombe zao na kupoteza maisha yao mara kwenda kupambana na masimba nini nini. Nyinyi kiingia mfungo sita kwenda kutukua sadaka ya Mtume. Mukenda mukafanya khiana zenu, mukasomesha watoto wenu, mpaka jamaa waliposhtuka, jamani sisi upoteza wakati, wata sasa tushike mfumo na sisi tusome. Watu urudi kutoka ngambo na madigri tafauti tafauti kwa fees iliolipwa na maskini. Sasa nyi mwataka sisi hati tunyamaze na tukisema sema kwamba kwa honu ukosefu adhabu, mwatukana watu, hatutukani watu tuambia haki. Mumetajirika kwa nguvu za maskini. Sasa wameshtuka. Hatuto licha kutoa ngombe hivi sasa, bata hatumtoi kwa sababu ya Maulidi. Haya, nendeni katafuteni kazi mchende. Sasa hili ndilo limewatia uchungu. Huu amekwenda kuziba ruzuku zetu kule. Masamli, madebe ya samli, sijui nini nini, sadaka chungu mzima. Subhanallah, mukenda mukachefua huomba nyinyi kwa jina la Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahusieni hilo kabisa. Sasa kwenda kugunduliwa, muona kwamba kwa upande huu ndio ambao kwamba kuona wakashifu. Sikiza kisha kitu kingine. Kuliwahi kutokea ardhi hizo hizo shekhe, hawa wa Kristo, afwa sana, ni mfano na upiga ma uridu illa al-islam. Wana desturi huenda kuvamia vile vijiji, baada dhalika wakenda wakapa wapa zawadi nini chungu mzima. Baada dhalika akaambia kwamba kwa Isa amewakumbuka. Kijiji kimoja sikitaji, ambacho ni kimoja kati ya vijiji ambavyo huenda kudondolewa wao, ng'ombe pia wakatoa. Isa kawakumbuka. Kenda kawapelekea vitu nini tofauti tofauti. Sasa wale vijana mfurahi kwamba kwa hao watu ni kweli watu wema. Ikikaa mfungo sita maroho na majoho huingia. Jamaa wakiingia akamwambia kwamba kwa Mtume Muhammad ataka. Alisi kadhalika. Sasa mpaka shekhe kukatokea wenye kusema, lakini vipi hapa? Isa akituletea, Muhammad uja akachukua. Namna gani? Mmeleta fikra mbovu, hamkuleta fikra mbovu. Sasa tayari washafaulu wale, kwa kuwa wamemuona kwamba kwa hawa mwelekeo wao uwe ni mwelekeo wa Jesus. Wasahau kwamba kwa Mtume wao wa haki wa mwisho ni nani? Ni Muhammad. Mbona hawa huja kwa jina la Isa kutuletea ruzuku? Hawa huja kwa jina la Muhammad kuzichukua hizi ruzuku? Watu wa Maulidi nyie, rudini nyuma jamani. Rudini nyuma. Rudini nyuma, kuna mengi mazuri makubwa atakayofanywa kwa shaabi yetu hii. Na haituwezi sisi kufika pahala popote ikiwa mtaenda kwa misingi ya udanganyifu wa kudanganya watu. Yote hayo kwa sababu. Lakini alhamdulillah, uliza Garseni hivi sasa ilivyo shekhe. Ni misikiti ya Sunna, tuna madarisi za Sunna.
Subutu sasa wende ukatefute ng'ombe wa mtume, utakuwa ng'ombe wewe uchinjwe uliwe molidi. Matezo. Kwa nini? Kwa sababu wakati sasa sio, ni wakati watu wamesoma. Na ambaye huona sivyo hivi ana haki ya kujitetea, lakini jitetee kwa dalili, usijitetee kwa propaganda nyingi. Kwa hivyo chuchungeni sana na masala udanganyifu wa kuzuliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kutukanwa wanavyuoni wema na kukashifiwa kwa kuwa eti wamekuja kuiharibu hii dini. Kisha kitu kingine ndugu zangu, kuna hili la ibada ya makaburi khalasna. Tunajua kwamba kuwa ni wanavyuoni wenyewe ambao wanawaita watu katika hilo, lakini sasa sisi tuweni na miamko mingine, tuweni na miamko mingine khalasna. Aabudiwe Mungu wa makaburi yote, aabudiwe Mungu wa watu wote, wasiabudiwe watu ambao ni maiti kabisa. Ikhwata al-iman, sitaki niendele sana. Naam. Pengine ni kuachie nafasi inshallah, kwa sababu ya hali ya wakati ulivyo. Lakini nasaha zangu za mwisho nataka kuwapa nasaha hizi. Watu wa bid'a ni watu wa danganyifu. Udanganyifu wa watu wa bid'a, kwanza hawajali kunena uongo, na ni pahala pao kwa sababu hawakuogopa kumnenea kumbandika uongo mtume Muhammad. Kunibandika mimi na mwingine si lolote chochote. Tumefahamiana? Lakini nataka huu ni ujumbe ufike kwa kila mtu wa bid'a, ya kwamba mimi ninavyozungumza, hata ikiwa umenirekodi au umechukua kanda yangu mathalan, na kuomba iache vile vile ninavyozungumza, hivi hivi ninavyozungumza, iache hivyo hivyo, ili wenye kusikiza wasikize hivi hivi ninavyozungumza, tena uamuzi uwe ni wake, kati ya kuandama haki hakuniandama mimi ama kuipingele haki, kuliko kufanya udanganyifu. Yani kama kuwapa tahadhari udanganyifu, na hili sijijali. Manake kuna walionipa nasaha kwamba kuachana haina haja. Kwa nini? Kwa sababu hao waweza kukukosea adabu. Siku hizi kuna uchali uchali ya mambo ya makompyuta, wakakufanya mambo sampuli sampuli. Kaambia hapana, hakuna wasiwasi. Wewe hivi sasa ukiambiwa ni mwizi na si mwizi, litasimama lile la wizi? Halisimami. Na ukiambiwa kwamba kuwa ni mchafu wa uchafu wa aina yote, maadamu si mchafu, hata dunia ikachangaza kwenye vivombo vyote vya habari, hakuna wasiwasi wote. Lakini kuwapa tanabuhi tu ya kwamba ni udanganyifu wao. Kuna baadhi ya kanda ambazo wao wamezitoa kwenye hizi hutuba zangu na kwenye darasa ninazoziendesha, haki huwezi kusikia nalolisema kabisa. Huwezi kusikia. Yaani wamezipeleka mbio mbio. Alisi kadhalika. Nini? Tumewajua. Hamutaki watu wapate ayasikie yale ninayozungumza kwa taratibu, watatatukiwa na mambo. Kwa hivyo tumpeleke fujo fujo, ili watu wamuone kwamba kwa umwenda wazimu. Manake jamaa wengine wasema kwamba kwa huwa kipanda mimbari kwanza mpaka avuche bangi. Pana. Hii ni mimbari ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Si masala ya bangi hayo. Ni masala kwamba kwa ukweli ni moto shekhe. Na unapofituliwa kwa ukweli wewe shekhe, mshati ustahimili sana. Lasi hivyo weza kukosa fahamu. Na hapa la ukweli, maadamu wewe hutaki kusimama kwa ukweli, hatukwambii ukweli kwa utakavo wewe. Taratibu taratibu, hakuna taratibu kwa sababu wewe huna sura za kutaka utaratibu. Kwa hivyo ndio ule ukweli ukawa unachoma kabisa. Sasa wamevuruga sana katika kanda zangu. Haki wanavuruga, sijui kama mzimewafikia, lakini zitefteni ziwafikie, manake msikize yoyote ili uchachukio na haki. Wamekwenda kubadilisha hata ninavyozungumza, lengo ni kuchangazia umma ya kwamba huu nyinyi mwamsikiza, huu ni hanithi. Alesika la hanithi huyu. Ambapo hivi sasa huamvita tu, lakini hapana, hisi vita vya kupigana, ni twataka dalili, vita vya dalili. Alesika dhali, tupe dalili. Sasa wewe ukinipeleka yani taratibu taratibu katika uzungumzaji huonyesha watu kwamba kwa huo nyinyi mwansikiliza huyu bwana. Na nyinyi mnajua kwamba kuwa hata players shekhe aliyetinga goli kwa harakati mnazozijua
mkitaka kuonyeshwa kiutaratibu muonyeshe vile namna ile goli alivyoitia kiustaarabu anapelekwa vipi ule play. Alisa kadhalik. Basi ndivyo alivyonifanya mahurafi hawa. Alisa kadhalik. Eh? Watu wa bid'a mijitu wa dhikiri ya kukohoa hii devil worshipers hawa. Ha, sasa jamaa tasema basi huko sikutukana devil worship sikuvachukana mmewaambia ibada yao. Mkana kuvambia waislamu wa sunna hivi sasa. Hivi sasa tutainuka kuswali swala ya Isha. Alisa kadhalik. Na ile ibada ya majini ni ibada yao. Manaka kuna ibada kuifungia kwenye chumba mara uzimetaa mara uokoa. Ni ibada gani? Ni mtume gani alokuja na ibada hiyo? Ni watu wa kuabudu majini. Sasa wakenda wakabadilisha badilisha mambo. Ukiona kanda hizo ambazo wao hunijibu hani yozungumza shekhe atasema kwamba kwa lakini humbahero. Lakini mimi sina wasiwasi. Licha ni hayo tena ninawaambia kwamba hata wakafanya na zaidi ya hayo biidhinillahi alkarim ikiwa nia yetu sisi sikusimama kiuchafu haku uchafu utotu nini kabisa. Na tunajua uchali wa hizi nini. Aweze kachukuliwa kitwa cha fulani mpuzi kabisa ukabandikwa wewe. Ukaonekana kwamba alisi kadhali. Hatuna wasiwasi wote. Sisi tunataka haki iwe ni haki na batili iwe ni batili. Ninavotaka jaribu kusikiza kanda za pande zote. Zao hawa zisikizeni vizuri sana muangalie ule uchali uchali wao. Zetu zisikizeni sawa kisha uwe na insaf biidhinillahil karim. Utachachukiwa na utaipata barabara ya sawa ikiwa nia yako ni kusimama msimamo wa sawa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini inshallah. Wacha hii nafasi ni mpishe al-akh Amir Abu Ahmad na aelezee hasa malengo ya hizi haraka na pale tulipofikia inshallah. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جزاكم الله خيرًا. نشكر الله سبحانه وتعالى أمباي أمرجع لي كتنا هابا كتيكا كفهمشانا يالي يساوا كتوكو من يعزيم كنا متومي صلى الله عليه وسلم كوانزا كبيسا نتاكا كتكوا نفسه نكيوا كما أمير وهي جروب kwa sababu ni kikundi ambacho kimeshikamana pamoja tukiwa kuna shekhe, kuna vijana na kuna wazee vile vile katika dawa ya tauhid ndio vita pia vikao vikali. Na washukuru watu wa mji huu wa Voi wale yote aliochangia kupatikana muhadhara kama huu na darasa kama hizi kwa fikra yake, kwa mchango wake wa fedha, kwa pia waliochangia kukaa pia kusikiza bila shaka ni mchango wa khairi ambao umetoa na haitakwenda bure inshallah. Allah ajalie katika mizani ya hasanati zetu zote. Ni ngependa kuwapa historia fupi ya group hii yetu ya dawa. Ni kwamba hii safari si ya kwanza. Tumefunga safari kwenda sehemu za Lamu paka Motondoni, tukaenda sehemu za Gariseni, Malindi, vile vile Nairobi. Alhamdulillah ni safari ambayo imeleta natija sana. Ni mambo ambayo ilikuwa mashekhe wetu zamani wakifanya wakayawacha. Kutembeleana bila shaka inatia moyo wa mahaba na kufanya ahlu sunna kuona wao ni kitu kimoja. Kwa hivyo ningependa kwamba watu wa mji huu wawe na fikra kama hii ya pia washirikiane na ustadhi wa hapa katika kuendesha dawa mbele. Na vita hivi kama alivyotangulia kusema shekhe ni vita vya zamani sana. Ukisimama kulingania tauhid wewe utaitwa muovu. Kwa sababu tauhid ni mfumo wa sawa sawa, Allah anautaka akatuma mitume yote. Na watu leo wanakwenda kinyume na tauhid kwa sababu ya maswalihi yao. Kwa hivyo ukitaja tauhid wewe utapinga mengi ya watu waliozoea. Lazima wewe utapambana vita, lakini madamu kwenye haki usirudi nyuma. Nataka kutoa nasaha zangu na kuwapa historia hizi bid'a na watu wa bid'a viongozi wao. Wakati wa nyuma kidogo, hasa sehemu za vijijini, ilikuwa shekhe akisimama akasema jambo fulani halifai, wanaomsikiliza hawaulizi shekhe ametoa wapi, wakitoka mjini wakisema shekhe amesema halifai hile. Shekhe akisimama kwenye darasa bila dalili, bila hadithi wala Qur'an, akisema fanyeni hivi leo, watu wakitoka kwamba shekhe amesema watu wafanye hivi.
alikuwa haulizi shekhe amesema nini, la shekhe amesema hivi. Huu ni wakati, ukaja wakati watu wakasoma Qur'an na hadith na wakazifahamu, wakaanza kubainisha sunna kwamba hizi haya mambo ni ya bid'a na sunna ni iko sawa namna hii. Sasa mashekhe wakatakuthibitishia wafuasi kwamba wasipotezwe na hawa hawa wapotevu. Sasa na hawana dalili za kusihi yale ya bid'a, ikabidi wa sasa waanze kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio shekhe akisimama asema jambo fulani liko bwana, Mtume amesema tena iko kwenye kitabu fulani sahih Muslim au sahih Bukhari. Walipoanza kusema hivyo pia kwanza kwamba Mtume amesema, watu wakaamini ah shekhe asema Mtume amesema bwana, basi mtu atoka Mtume amesema na wafuata. Lakini leo imekuja wakati ukisema Mtume amesema mpaka utuambie Mtume amesema hivyo alivyosema umetoa wapi, kisha tuiangalie iko na kama iko ni sahihi dhaifu. Tabu imekuja hapo sasa. Ndio utaona tulipoenda Kisumu walitoa hadithi, shekhe ambaye kitabu hiti tutolee hiyo hadithi, mtaamini toa hiyo hadithi, ameshindwa kutoa. Na kuna watu ambao wanamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni watu bid'a wakiongozwa na mwalimu wao Jufri. Jufri ni hadithi nyingi amembandika Mtume akasema kwa sahihi Muslim. Mkiangalia kanda ya Sheikh Bahero ya athari mbovu za uzushi za kumzulia Mtume au za bid'a au hatari ya kumzulia Mtume, utapata hadithi Jufri anamsikiza Mtume wala hakuna asema kwa sahihi Muslim. Leo sahihi Muslim utaingia kwa dakika tano uchunguze ile hadithi ujue iko hakuna. Ilmu imeendelea leo. Kwa hivyo ndio utaona leo hakuna nafasi tena kuzuliwa Mtume. Ukitombea Mtume amesema tuambie iko wapi, kama hakuna tangumba ni mrongo. Paka leo kanda hizi zinaregelea zile hadithi, jamaa tupatieni, usimama Sheikh Bahero ni hivi, shekhe huyu ni hivi, tuambie hadithi hii uliosema Mtume amesema iko wapi. Paka leo kimya, wakisimama Bahero muovu, huyu ni hivi, hiyo sio dalili. Tusema hii hadithi umesema ya urongo, tuambie la hii kwenye sahihi Muslim, hii hapa naonyesha, hakuna paka leo. Kwa hivyo ndugu Islam, ni kwamba leo si wakati wa mtu kudanganywa tena, bali ni wakati wa mtu kuangalia mwangaza uko wapi. Na dini, hakuna dini ambayo yani jambo la kufanywa na watu. Dini ni ile Allah Subhanahu wa ta'ala ameamrisha, ama Mtume kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajua haki, utaona mtu kumwambia jambo hili mbaya, Mtume amekataza wapi? Ibada huwezi kufanya kwa fikra zako ukasema Mtume amekataza wapi. Ibada ni maamrisho. Ibada yote lele maamrisho. Tuswali, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu tuswali, eh, waqimu sala wa yuqimu sala wa yutu zaka. Tumeambiwa tutoe zaka, aya ndani iko. Saumu, kutiba alaykum siyam. Iko wapi amri ya watu waweke sherehe mfungo sita wa msherekee Mtume? Hakuna. Ah, ina ubaya gani? Iko wapi nani alofanya? Mtume akufanya, Abubakar akufanya, Umar akufanya, masahaba wote watu wema. Bali maimamu hawajui haya mambo ya Maulid. Wao mambo mengi ya bid'a huambia Imam Shafi amesema. Sisi watu wa Shafi, wallahi leo utaangalia bid'a zinazofanywa zote, Imam Shafi yuko mbali na hizo. Juzi mmoja amekuja na kitabu cha Kiswahili yasema kwamba upotevu wa Wahabi. Akianza kusoma kutusomea asema Wahabi hukataza thawabu za Qur'ani kwenda kwa maiti. Nikamwambia je, kumbe Imam Shafi pia Wahabi? Ah, kambia angalia tafsiri wa an laysa lil insani illa masaa. Imam Shafi asema thawabu za Qur'an hazimfiki maiti. Akaondoka mbio mbio akakimbia pale. Kwa hivyo leo ndugu Muislamu, ni wakati wa ilmu iko wazi. Ni vijana wasimame imara kutetea tauhid. Wapinge watu kuenda kuabudu makaburi, kushirikisha. Mtu anayeabudu kaburi kwenye hatari. Umemjalia Mwenyezi Mungu yani mshirika, unakwenda kuomba kaburi, unakwenda kusujudia kaburi, kitu ambacho kwamba hakifai. Bali wewe ndio uende ufa umuombe yule aliye kaburini, si uende wewe umuombee akusaidie. Kwa hivyo na dini ndugu Islam imekamilika, wala haitakuongezwa. Allah sema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii ina maana kwamba Mtume alipokufa dini ilikamilika. Kama ilikamilika, haya yote yanatoka wapi na Mtume hayajui haya? Kwa hivyo ni kwamba ndugu Muislam, dini ni ile alokuja na Mtume wakaishika makhalifa wake sawa sawa. Haya yaluzuka yote yafanywayo haya na msingi katika dini, na ni hatari kwa Muislam leo utakuwa uendelea na mambo hayo. Taona leo imezuliwa mfungo sita paka ifanywe sherehe ya zefe, watu watoke watoe magharama waendewa wafanya ya kuyafanya, bali wamzulie Mtume urongo, wamsingizie Mungu
mambo mtume urongo ambao kwamba Allah hakumpatia watoe daraja ambao kumpa mtume Allah hakumpatia. Vile vile ndugu Muislamu, hatari ni kwamba leo mtu anasimama anasema mtume amesema, mtume hakusema. Leo hii, leo mtu mmoja atasimama mjini aseme fulani alisema jeneno fulani, wewe ujue ile neno kulisema. Ukimjua fulani ndiye ankusingizia ile neno, utamuona mungavu kiasi gani. Aseme mzee fulani amesema, bwana Sheikh Bahero amesema kitu fulani, hakusema. Kisha ule mzee aende akupate wewe umetoa uzushi ule, atakuona ni muovu kiasi gani. Kisha mtu asimame mbele ya hadhara aseme kala Rasulullah wala mtume hakusema, hatari yake ni kiasi gani? Yafaa mtu huyo alitoba kiasi gani, bali yafaa aende mbele ya watu wale awaambie nilimzulia mtume na naomba msamaha. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kwa hivyo ndugu Islam, ni hatari sana ya kumzulia mtume SAW na watu wa bid'a wote, msingi wao wa dalili wanazozitoa kwenye mambo ya bid'a ni hadithi za kumsingizia mtume, au watu kwa hadithi ambayo ina maana nyingine wailete kwenye maana nyingine, wapotoshe watu. Ndugu Muislamu, mkiwa namalizia ni kwamba jambo kubwa ulimwenguni Allah aloamrisha wanadamu ni tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wattanibu at-taghut wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Wanazoni mefasiri ya'budun yuwahidun, ibada haiwezi kuitwa ibada ikiwa itakuwa ina shirki. Ni kama mtu alofanya udhu sasa hivi magharibi, tukitakusali isha udhu wake umeharibika, ataswali atenda aregeshe tena udhu. Kwa hivyo ibada ikiingia shirki imeharibika, ni kama tohara iliyoingiliwa na hadath. Allah akasema ya'budun, wanazoona akasema ya'budun yuwahidun, wanipokeshe kwa ibada. Kwa hivyo ujue Muislamu, wewe ukifa na una tauhid, huenda Allah na makosa yako akakusamehe kuingiza janna. Na ukifa ni mushrik, hata kama ulifanya ibada gani, huenda jahannam. Allah sema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe madhambi ya kushirikishwa, anasamehe yote kwa anayemtaka madhambi mengine. Kuna shiriki kubwa kuliko mtu aende sujudie kaburi aombe kaburi? Kwa hivyo ndugu Muislamu, chunga na kufuata ibada hizi za makaburi ambao huweza ukafa wewe ukaenda jahannam, kwa sababu hiyo ni ibada ya shirki. Kitu kingine ni kwamba mtu anapofanya bid'a huwa amekwenda kinyume na mwendo wa Mtume SAW. Na kwenda kwenye kinyume na mwendo wa Mtume hutangia katika shirki. Allah asemaje? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari, wale ambao wanakwenda kinyume na amri ya Mtume isiyopate wao fitna. Fitna ni shirki, wataingia kwenye shirki. Ukiacha amri ya Mtume utaingia kwenye shirki. Watu wa bid'a wameacha amri za Mtume wakazua uzushi, wakaingia kwenye paka ibada ya makaburi ya shirki. Au adhabun alim, au wapate adhabu ambayo itawaumiza sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio tukasimama pamoja kutetea tauhid, na vita ni vikali sana, lakini tuko tayari kwa sababu tutetea tauhid ambao ndio Allah aliyotumiliza mitume kwa ajili ya tauhid, watu wa mabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ni yatakana vijana wote washirikiane pamoja na wazee, kila pahala wasimamishe yani tauhid na kutetea tauhid na kupinga bid'a na athari zake, na kupinga wale watu ambao wanazouzuchi kumzulia Mtume SAW. Vile vile nikiwa nimemalizia ni kwamba kanda ziko zote pale nje, mtu ajitukulie kanda zote kadri atakavyoweza, na wale ambao wanaweza kununua kanda zile kusaidia watu pia wanunue, wapee watu, wapeane watu, kwa sababu waweza kupata faida. Mke wako, jirani yako, rafiki yako atafaidika kanda zile. Na malizia hapa pengine kama kutakuwa na masuala vile vile ya kuhusu muhadhara Sheikh alotoa, sitawanyima nafasi vile muulize kwa ridha yenu, kwa sababu wakati umeenda sana, ili kisha inshallah tumalize darasa letu. Kama kuna swali lolote inshallah Sheikh atarudi tena hapa muulize swali inshallah. Jazakumullahu khair Sheikh. Naam, fikiri ni mengi sana, tuweza kuzungumza mpaka asubuhi. Maana yake tukizungumza kuhusiana hati shirki na tauhidi ni mambo mengi sana, lakini hatuwezi kuamaliza leo, tutaangalia na siku nyingine kila tukipata nafasi, maadamu tunao mabarobaro wa sunna biidhinillahil karim hapa, na inshallah tumeweka nia kila pahala ambapo pana haraka za sunna sasa kushirikiana, ili ile miamko sasa tuilete kwa kasi sasa kwa maslahi ya watoto wetu hawa. Manake sisi sikitiko letu ni hawa kupoteza wakati na hawa watu wa bid'a.
hatutaki tena wakati upotezwe, tunataka watu wasome, watoto wa Kiislamu wasomeshwe. Kitu chingine ninavyotaka sisi CD yetu zetu sasa mpaka sasa tumetoa CD 19. CD 19 hizi mimi niliposema watu wa bida na mashia ndugu wa baba na mama nilitoa ushuhuda, nikatoa ushuhuda na kuonyesha picha, kuonyesha kwamba kwa ndugu wa baba na mama kweli. Niliposema watu wa budu makaburi nilionyesha watu wa budu makaburi, Makina Road, Mamburui, Lamu na mashekhe wamesimama. Niliposema watu fanya dhikiri za kukohoa za kuabudu majini, tulionyesha wanafanya kweli. Na nimeonyesha, tumeonyesha kusudi ili tusiwape fikra mbovu wasiokuwa Waislamu kusema ndio Uislamu ulivyo. Mtu ataamua ate kanisa kwa sababu kuna ngoma, nenda kwenye dini tuahara ya Kiislamu akuti Alhamisi kuna uradhi wa Maulidi na ngoma ziko msikitini, yeye mwenyewe atauliza nilikimbia lipi kalifuatia gani, nilikimbia kule Migoma mmekuja huku mbona vile vile. Msichukimbizie watu katika dini hii kwa matendo maovu yasiyokuwa na misingi ya dini. Nafikiri kwenye zote hizi 19 hakuna CD hata moja ambao hakuna picha. Nilipozungumza pembe ya shetani nilisema Najdi mpaka sasa kusudio ni Iraq, Najdi kusudio si Hijazi Saudia. Na kwenye CD zote 19 billahi haijajibiwa CD hata moja isipokuwa CD tatu za kuchukana. Moja ikazungumza kwa masaa matano kama kaseti ya Kihindi. Masaa matano unena nini we? Porojo porojo nyingi hakuna misingi yote. Ya pili hunijibu ni ile kunibadilisha picha na maneno kumfanya kama ambao nini ndizo jawabu, na kuchukanwa mpaka kwamba kwa huyu alitolewa na mama yake na baba yake kupelekwa kufanya mambo machafu machafu watu wanaja nayo hayo. Lakini mpaka sasa hatujibu machukano. Na la tatu ni alopewa jukumu sasa la kaburi la Jundani. Kaburi la Sheikh Jundani baada ya kuvundwa ili kuondoshwa shiriki zile, basi kupatikana mmoja katika watu wa tarika hivi sasa naye kulichetea hilo hilo kusema kuabudu hivyo hivyo hayo yako kute. Bado sasa kwenye 19 kujajibishwa hata mmoja. Ninavotaka na watu wa bidha kila pahala wapo na watapelekeana ujumbe, hiyo kwanza tuwajua wao wajua kwamba kwa tuko voi. Maasiliano ya Kolamu ya Kumamburui, maasiliano ya hali ya juu. Nina hakika uzungumzwa hii kumezungumzwa nini? Ijumaa kulitokea nini? Wamesema nini? Hivi sasa hivi wako katika maasiliano kwamba kwa programu iendelea voi. Washaribu huko. Shekhe, msiwe na wasiwasi. Firauna alikuwa na wasiwasi sana kwamba kwa Musa asije akampindua, akamuondosha kwenye kile kiti. Akawa na hadhari. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusra kwa sababu yake. Alimfanya Musa alewe na Firauna mwenyewe na ni mwana mapinduzi mkubwa. Akishtuka Firauna chini, Musa juu. Kwa hivyo msiwe na hadhari. Na hadhari hata mkiwa nao msiwe na wasiwasi. Nyinyi endeleeni na bidaa zenu, tunaoombea Mungu aonyeshe haki. Lakini ikiwa hamutaki, watoto wenu ndio watakaowapa nyinyi miongozo. Nyinyi mutapambana na watoto wenu akipenda Mwenyezi Mungu. Bora tu watoto wafanyeje? Wasomeshwe. Kwa hivyo narudisha tena kwamba jibuni hivi sasa zile CD zote kwa misingi ya kisasa. Ili wenye kuangalia kusema ni kweli bwana, hawa papa Bahero wamejibiwa vizuri na msimamo wake si msimamo sawa. Lakini machukano si jawabu. Kubadilisha kanda si jawabu. Hivi sasa nzungumzavo mimi kwa leo mshanifahamu kunena hivi ninavyonena. Kesho mkaenda mkaombea akasema hivi. Sineni hivyo. Ni katika hoho uzandaka tunaosema uzindik. Urongo mulozoea kumbandika mtume mwingine si lolote. Challenge yangu ya mwisho ni hii. Ni kuwa Jufri alontaja Abu Ahmad ndiye bingwa wa matwarika wote duniani. Ndiye nchi. Tunasema nchi huyo
mwalimu wake apiga sijida kwa kaburi. Yeye kazitoa hadithi chungu mzima mbovu kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam na kanda ziko. Sasa nataka hawa vijitu vya twarika twarika kwanza wancheche Jufri kwa kusema ya kwamba hizi ahadithi zote alizozitoa Jufri ni hadithi sawa sawa, kina Bairo nyinyi mmekosea, mbona mpaka leo mwaka huisha? Huu mwaka waisha jamani. Nchecheni sasa Jufri kwa kuzitoa hadithi zote alizozitoa sawa. Kisha vile vile zile hadithi tulizozimimina kuhusu masala ya kaburi, hadithi tulizozitoa uelewa wanavyoni kuhusu pembe ya shetani, zote zitoeni kwa bahthi ya kielimu ya kwamba kwa ndivyo ni hivi sivyo. Lakini ukinionyesha karatasi ya mapo hapa, ukinionyesha hii mapo hapa yaonyesha kwamba kwa mstari huu mshali yaonyesha Najd ni Saudia, sio nini? Hiyo si dalili. Dalili kwa nini sisi tunasoma jiografia? Sisi tunataka Qur'ani, tunataka na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao naambia kwa hapa mstari huu ukienda hivi itakuwa imeelekea. Sitaki jiografia zako mimi. Sinambie hivyo. Naambia mwanachuoni kadhaa kwenye uelewa wa ishara ya Mtume huko juu ya mimba aliposhiria kwamba kwa hapo patatokea zilzala na hapo patatokea pembe ya shetani, kakusudia vipi, wapi? Na ile ishara aliyoitoa Mtume aliitoa kikusudia Iraki ama aliitoa kikusudia Saudi Arabia? Nataka hizi CD 19 ili zisipotoshe umma ziwe zimerudiwa kielimu, watu washike dira kama hiyo. Lakini unichore miji mepu, mikuru mikuru, miji shali ya kuelekea huko, kini ni apana. Muhammad Abdul Wahabi ni adui kwenu kwa sababu alivavundia makaburi. Alivunda makaburi Saudi Arabia, akichiliwa nguvu na Muhammad ibn Saud, rahimahullah. Akapacha nguvu za kiserikali. Sasa dai shekhe amesimama msimamo wa tauhidi, serikali iko nyuma yake. Twende, vunda, vunda, hakuna wasiwasi. Ageuza ukitoa chuma kiko hapa. Basi ikawa Waislamu wanasonga mbele na Muhammad Abdul Wahhab. Akafeka makaburi yote. Hao sasa watu wa kuabudu makaburi, wenye kukimbilia Yemen, wenye kukimbilia wapi nini, ndio uadui huu sasa. Lakini nawaambia tena, mcheteeni Jufri. Kisha kuna mmoja mamburui alosimama kwamba kwa mimi ni bingwa fani zote. Mimi ni bingwa fani zote. Mimi ni bingwa na hao. Mimi ni bingwa mustalah wal hadith fani zote. Jufri ametoa hadithi na fani itakiwao hapo ni fani ya mustalah. Ithibitishe kwa CD watu waone umemwaga mustalah ul hadith kunchetia Jufri kwamba kwa hadithi alizozitoa kweli ni hadithi za sawa, kwa sababu wewe umetufiwa mamburuhi shekhe. Fani zote ziko hapa, wamwata Jufri ya mangamanga kisampulio. Na sisi kina Bahero tunasema kwamba kwa ametoa hadithi ambavyo ni feki feki, zirudishe hadithi katika jada tu sawab kutumia fani ya mustala ili thubutu kwamba kwa ni kweli wewe ni mwana fani wa zote. Hivi ndivyo tunavyotaka, na nawahakikisheni haya, wallahu shahidun ala ma aqul. Ikitoka CD ya aina yoyote ya kulithibitisha kwamba kwa Jufri aloyazungumza yote ni ya sawa, yanaofanywa kwenye makaburi ya Makinan Road, mamburui pamoja na Lamu, yote ni sawa kwa dalili. Dhikiri za kukohoa za kuzima tawa kathibitisha kweli ni sawa. Kwa kuvunda huja nilizozitoa, sisi tutawaambia tutafuata usawa, kwa sababu lengo letu sisi ni kusimama na haki hata kama yatoka kwa shetani. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, ishike haki ilipotoka, usishike mtu mwenyewe. Lakini ikiwa tutaikata haki kwa sababu ya mtu, ingelikata wa haki na Abi Huraira radhiallahu anhu kwa sababu ilitoka kwa shetani. Mwakijua hicho kisa? Abu Huraira alikuwa akilinda mali, akaja shetani akawahuiba yale mali, akanshika siku ya kwanza ataka kumpeleka kwa Mtume. Yule shetani akalalamika, na watoto tafadhali niache, akamwacha. Siku ya pili akaja akaiba tena akamshika. Siku ya tatu akamwambia nitakupeleka kwa Mtume. Akajitetea mpaka kumwambia, la, nitakufundisha kitu ambacho ukikisoma hakurubi shetani hapa. Kitu gani? Akamfundisha Ayatul Kursi. Usubuhi mapema Abu Huraira akaenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ule mtu wangu alokuja siku ya kwanza kuiba, siku ya pili, siku ya tatu nataka kumleta, sema atanifundisha kitu ambacho nikikisoma shetani hatakurubia. Akakufundisha nini? Akasema amenifundisha Ayatul Kursi. Sasa Mtume akamwambia Abu Huraira, je, wamjua huyo jamaa alokuwa akikuibia siku zote? Akamwambia simjui. Akamwambia ni shetani, swadaqa wa huwa kadhubun. Huo ni shetani.
amekwambia ya ukweli lakini yeye ni mrongo wa mwisho. Desturi ya shetani ni muongo, lakini hili la kuambia ukisoma ayatul kursi hata kurubia shetani ni ukweli, chukua hili, lakini yeye mwenyewe ni nani? Ni muongo. Ndio msimamo, msimamo tukuo kweli. Sasa hapa mimi naweza kuambia ukweli usipana madamu ni bayero, achana naye. Hapana, shika ya ukweli. Nafikiri message imefika vizuri sana. Tunalotaka achechewe Jufri, venye fani zote wajitokeze na fani zao ili waweke mambo ya sawa. Tuthibitishieni sawa yafanywao Makina Road, tuthibitishieni sawa yafanywao Mamburui jamani, tuthibitishieni sawa yafanywao Lamu, tuthibitishieni yote tunazungumza katika CD 19. Basi hapo kisha sisi ndio tufanye toba, tuambie hawa ndio sawa, sisi ni makosa. Na niwahakikishia na kikundi chetu chote kina Ahlus Sunna wote kwa jumla tunaoshirikiana kila pahali, wakituthibitishia sawa, ikithubutu sawa kikwelita kiwavo, haki lengo letu sisi nikufuata nini jamani? Nikufuata usawa. Alex kadhalika tutafuata usawa, lakini muyathibitishe hayo. Mkitothibitisha bado picha zinazofuacha ni kali zaidi. Kisha kitu kingine ni toba, Alex kadhalika, kwa sababu mmepotosha umma. Musimame sasa mtutubie, muambie wale walioandama nyinyi pia rudini kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatukuweko katika mstari wa sawa. Nasema tena na hapa, pana akiba ambazo tumeziweka akipenda Mwenyezi Mungu. Na kila pala wao wafikiri pengine ni tisho tisho, si tisho. Hatuliwaambia kwamba kwa sisi tu Ramadhani walichukana kupitia radio fulani kule. Watokotoko na maneno, walifikiri pengine sisi tutaharibu saumu zetu kujibishana Ramadhani tukufu. Kaambia hawata, sisi tutafunga salama salimi. Tukitoka katika Ramadhani, sisi tutawaonyesha. Wengine akasema, kwani hao hufai kuyazungumza katika Ramadhani? Hisi ni dalili kwamba kutukana kweli? Pana Ramadhani, pana mambo zaidi yanayofungamana na Ramadhani. Hatutaki tuzinyime zile haki. Zikitoka Ramadhani tutakuja kwenye mambo haya yetu. Ati wakaona kwamba kuani stizai. Tukitoka baada kufunga sita salama salimi, jambo la kwanza baada bismillahi tulintoa shekhe mmoja akiitwa Sheikh DJ. Tumwicha hivyo hivyo Sheikh DJ. Nani alimwambia shekhe usome kitabu cha Mwenyezi Mungu kisha wewe umeshika organ uko mbele ya umma wapiga na waimba? Ndio dini aliyokuatia mtume hiyo. Basi mimi nawaambieni watu wa bid'a. Rudini katika usawa. Rudini katika usawa. Mukiendelea kulani Wahabi, kimondo chutakachokitoa mtu kukitazama mpaka apige rakateni kwanza. Unshauri Mungu wangu kisha ndio iweke hiyo CD. Na ukiangalia utasikitikiwa na waovu wako. Muovu wako ndiye atake kukusikitikia. Kisha mimi nitakwambia tu, ndio dini alokuetea mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu njukuu wa mtume, wasialo tu kwa mtume nikufanya mambo kama haya. Si kwamba kuwa hakuna hiyo, iko. Lakini tusimameni simamo sawa. Ndugu zangu ni Waislamu, Ahlus Sunna wal Jamaa mlioko katika Voi, istikama haki ni kitu muhimu sana. Weni na istikama ya hali ya juu katika dini. Mutapigwa vita vikali sana kwa sababu kikundi cha Sunna ni kichache. Wachu wa bid'a wengi. Matajiri wa Sunna maskini wachache. Mitajiri ya bid'a mingi kweli kweli. Wana bahati hiyo kwa sababu kila Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa lazima waende kapache pache hapa. Si wale sikadhali. Basi sasa ni lazima wahami kweli kweli. Lakini simameni misimamo ya sawa. Msimamo wa sawa hata kwa uchache ndio ushindi, ndio wingi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Kikundi kichache chenye istikama katika dini kitaleta ushindi. Ntarudia tena, vijana wetu jamani ndio muhimu. Na kuomba mzazi ambao umeifahamu Sunna, mtoto wako angalia ni madrasa gani utakaompeleka. Ukiona umempeleka madrasa ambayo vitabu vya kasida ni nyingi kuliko hadithi za mtume, mtoe kwenye madrasa hiyo. Watasema kwamba kwa ameenda Voi na kampeni. Nimekuja na kampeni. Mtoe ule mwana kwenye madrasa ambao buku la daftari ya peji 200 nkasida tu chungu mzima.
mpeleke madrasa ambayo atafundisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalas, usimpoteze wakati. Ukimuona tu kwamba kwa mtoto wako ametukuliwa tu kigurupu chenda chana chenda kwenye khitma hiki, ntoe madrasa, ntoe madrasa. Hakuna wakati ama khitma, khitma, khitma hizo mwenda nazo wapi? Khitma ntoe kabisa, mpeleke pa afundishwe mtoto, wenda makaburini kwenda kufundishwa mapema maana. Sasa afundishwe mtoto, astaghfirullah, wala Mungu asijalie kama hao walioko mbele yangu, amekuanzia sasa upelekwa kwenye kaburi, enda akafundishwe kul huwallahu 13 zisome. Sasa huu mpaka kifikia miaka 20 hapa hata chutoa damu za kifua kwa kuchupinga huo, manake tayari kuinukia kwake amefanya hivyo, tachomo roho zetu. Lakini sasa nkuwa wahi mapema. Kisha hadithi za Mtume, ndugu zangu, samani sana, hadithi za Mtume ukizipeleleza, haki ya Mungu hazina tabu. Hawa watu wa bid'a mbashari, hawataki ukweli, hawataki haki. Angalia Mtume SAW anasema iqra'u suratal baqara fi suratal baqara fi buyutikum, someni suratul baqara katika majumba yenu, wala taj'aluha qubura. Hadithi sahihi. Isomeni suratul baqara katika majumba yenu, msiyafanye majumba yenu makaburi. Hebu acha nisiseme mimi wajuhudilala. Je, wewe kama ulionisikiliza mimi tafsiri hadithi, Mtume kusema isomeni hii sura majumbani mwenu, msiyafanye majumba yenu makaburi. Ina maana gani? Nani tanijibu? Nani atajibu hiyo swali? Ina nyama asirudie tena usabue mwalimu. Nani mwingine atanijibisha? Ina maana gani? Jibisha mwanangu. Bila shaka yataka haya yataka hadithi hapo. Mtume kusema isomeni al-Baqara katika majumba yenu, msiyafanye majumba yenu ni makaburi. Ina maana katika makaburi hakusomwi nini? Hakusomwi Qur'ani. Ni hadithi sahihi wa khalas. Kwa hivyo ni Qur'ani idumu, watu wasome katika nini? Wasome katika majumba. Isikilizeni hadithi ya pili. Isomeni hii sura katika majumba yenu, suratul Baqara. Nyumba yoyote inayosoma suratul Baqara haingii shetani. Kwa hivyo ukisoma hii sura kwenye nyumba yako, shetani afanyeje? Hakurubi. Kisha fungua vitabu vyote vinavyozungumza ulimwengu wa majini. Ikitaja mlango, maskani ya maji, maskani ya mashetani, mpahala gani na gani? Atakwambia moja kati ya maskani ya mashetani wapi? Makaburini. Sasa ukaambwa someni kwenye majumba yenu ili mashetani wasiingie majumba, kwa kwa mtakuwa mwafananisha makaburi, eti sisi tukua Qur'ani yote ndio tukaimalizia wapi? Kuimalizia makaburi. Fa aina tadhhabun, mwendapi? Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar. Uko mwenye swala katika tuliyozungumza. Naam. Wa alaikum assalam. Mipango iliyoko, yani ndivyo inavyoonekana, kwa sababu watu waona kwamba kwa kila wendapo utakuta mwanafunzi pengine atoka Amu, atoka Mamburui, atoka nini, aleskadhali. Na walipokwenda pahala popote wakenda wakakita kwa akida hiyo, na wakawaokota watu kwa hayo. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, jambo la kwanza sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa pana mahasidi wake kwenye Kenya hii, na mahasidi ni sisi kwa sisi Waislamu. Lakini man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asishukuru watu na Mungu afanyaje? Hamshukuru. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hawa wa Somalia kuingia kwa wingi kwenye Kenya yetu hii.
Umeona mbona mimi sikuanza kwa kwetu, kwa kuwa pia kuna vijana walosoma walokuweko katika kila kipembe cha Kenya? Hapana. Msomale toka aingie kwenye Kenya hii, ameingia na kheri yake nyingi. Japo kuwa hivi sasa pana idhaa chungu nzima, hutokwa na maneno porojo porojo ya kuwahusu wale, lakini wamekuja na kheri. Kuna mambo mengi yamefunuka, na la kwanza tu, moja tu ambalo tuliona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kismu tahfidh, masala kuhifadhi Qur'ani kila kipembe cha Kenya. Msomale pahala alipo, hakuna madrasa ambao pengine madrasa za kisasa kwa kuiheshimu kwake Qur'ani, kijibanda tu. Banda tu hapo nini Qur'an. Hataki mchezo. Kisha angalieni watoto wao hivi sasa katika masala ya dini. Ile la kuliweka Qur'ani hapa, wamefaulu kwa kila upande. Na hili tunasema hatusemi kwa sababu kwa nati ni kampeni au kuwafurisha vitu, la. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Imekuwa mpaka sasa na sisi sasa twaiga. Imekuwa hivi sasa kila kituo kimefunguliwa kismu tahfidh. Tulifuata mwenendo huu kwa wenzetu waliokuja. Kitu cha pili, sisi tunashukuru ya kwamba namba kubwa ya Wasomali ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Na aloyamini Ahlus Sunna wal Jamaa hataki ujinga wala hataki upusi. Sunna sunna mstari mmoja hivi, hataki filfi nyange nyingi. Ni hivi kuishi. Hutaki mawili. Na ukizidi la mbeleni utalijua ni wewe, Mungu ndiye anaona Mungu wako. Hataki mambo ujinga ujinga. Pia jazahumullahu khair. Kwa hivyo, kwa kuwa kila kipembe cha Kenya wenzetu wako, twashirikiana nao vizuri sana katika swala la sunna biidhinillahil karim. Hamege huko tunaoyaona yako makubwa zaidi biidhinillah, watoto waelimike. Kwa hivyo hilo lisikutie wasiwasi. Tunao kiufupi, hatuwaathi popote. Twenda wangia hapo, tutaingia nao mpaka hizi bidaa ziyeyuke yote. Na huku laundwa jeshi, si jeshi la mapinduzi, musishtuke. Manake likitajwa jeshi wakati huu na kwa Wahabi, jamaa huchochemeke jeshi ile la kuifanya serikali ya Kiislamu. Hilo upende ukatai, iko siku yake Mungu ajua. Si mtume ashasema, na la mtume aliondoki. Mtume asema itakuja siku mpende mkatae. Vita vitakuwa vikubwa sana kati ya Mayahudi na Waislamu, kwa kiasi ambacho Myahudi popote atakapoingia pale pahala patamuita Muislamu, Muislamu, mtu wako adui huu, njoo tena umuue. Siku hiyo iko, iacheni tu, itakuja halasa. Lakini tunasema tunataka mapinduzi ya kielimu, watoto waelimishwe nyanda zote, ili huu mujtamai wetu ufanyeje. Nafikiri hiyo ndio jawabu muafaka. Naam. Waalaikum salaam. Haya, tufupishe pufishe kwa sababu kipindi kimekuwa kirefu. Naam. Mambo haya ni nyinyi mulotoka pwani, kwa kuwa mumesoma maeneo ya Lamu, ya Mamburui na nini, mukenda mukaharibu bara. Hilo ndilo jawabu lako la kutosha. Manake mulipotoka huko pwani, mulitoka kwamba kwa wanavyoni. Mulipoingia Nairobi na nchi zake za nini, mukavaganga. Tumefahamiana? Na nafikiri hiyo wazi wazi, kuna haja kuficha. Atoka opwani hapa, akiingia Nairobi, elimu yake kubwa sana, wengi wao huva waganga. Tena mukenda mukadanganya Wahindi wa watu, mukadanganya watu nini, mukenda mukachukua njiwa hawa, mukenda mukawaficha chini ya mivungu, na ule mwenye nyumba hakuona, mara ukantoa ndiye huu njini, kisha ukamuitisha kipundu. Mulo haribu nyinyi. Tumefahamiana? Nafikiri wakati umeenda sana jamani. Tuifanya mwisho hii swala. Haya mwisho. Na alaikum salam. Naam. Wale ambao wanasherehekea kwa kupiga matwari, kucheza sefa, yalianzia wapi? Na ziara ambayo inafaa nini? Sawa sawa, jazakallah khair. Asili ya hama za ziantume sherehe yaloanza ni dola Fatimia iliyoko Misri, Mashia. Na wakawa na maulidi manne.
Hassan na Hussein na Ali na Fatima wakawa usherekea hapo. Baada dhalika akachiliwa nguvu na utawala, ikawa huangushwa mijigombe kweli kweli. Baada dhalika soko likafana. Kisha la muhimu la kutaka kujua ni hili ndugu yangu, swala muhimu ni kwa kuwa maulidi yamezuka kwa karne saba, mwisho mwisho karne ya sita, mwanzo mwanzo karne ya saba baada ya kufa mtume. Kwa hivyo itakuwa yamezuka maulidi baada ya kufa mtume kwa miaka mingapi? Alesa kadhalika. Sasa ni kweli mtume afe kupite karne saba kisha ndio lizuke hili, kisha watu walifanye kwamba kuwa dini ya mtume, wapate na aya za kuthibitisha kwenye kipindi ambacho Qur'ani ishakamilika kwa karne hizo? Ni mambo tu yalisinangwa kwa manufaa ya watu. Tumeelewana vizuri sana. Kitu kingine ni kwa kuwa ziara hizi zefezefe hizi zote ni ziara ambazo hazina misingi. Ziara halisi aliyotufundisha mtume ni ipi? Ni wewe bila kufanya tahsisi yoyote ukipita tu katika makaburi, tayari hiyo huwa ni ziara. Waambiwa ya kwamba kuwa toa salamu, salamu alaikum dara qaumi mu'minin, amani iwe juu yenu majumba ya waumini, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu tutakutana na nyinyi. Mwenyezi Mungu nakuomba umghufirie kama mama yako baba, kuwa ombe istighfari kwa sababu walokufa wahitajia dua za walohai kuliko walohai kuhitajia maombi yao. Tumeelewana? Mafunzo halisi ni haya. Kisha hata wewe mathala sema leo mimi naenda kufanya ziara, ukienda katika makaburi tena angalia umejuziwa kuzuru hata makaburi ya Waislamu, hata makaburi ya wasiokuwa Waislamu, kwa sababu lengo la kuzuru ni kuikumbusha akhira. Na mtu aweza kuikumbusha akhira kwa maiti akiwa Muislamu, hata maiti ikiwa ni ya kikafiri, yametajwa katika vitabu. Kwa hivyo ukienda katika makaburi unawatolea salamu, unawaombea Mungu, hii ni moja katika ibada. Ndivyo namna ilivyothubutu na ndivyo wema walivyotangulia walivyofanya ziara. Karni hizi sasa ufanywa ziara za kisampuli, maandamano, mangoma, tukenda ndani ya kaburi likazungukwa kukasoma Qur'ani chungu mzima na moja suratu Yasin. Baada hapo wakaachiwa watu piga milolongo, wanapiga sijida, wengine wanalipapasa lile kaburi, wengine wanalia, wengine wanatukua vitambaa vyao wakilipapasa ati kuchukua baraka, wengine hawana watoto huenda kuomba hapo. Wameiharibu, wameiharibu. Ziara halisi ni hiyo na imefafanuliwa wazi katika vitabu. Allahumma ja'al jama'ana hadha. Naam. Bora tuafikiane tusicheleweshe umma. Sawa. Jazakallahu khair. Naam. Witri ya swalishwa na maimamu wawili, nishati watuonyeshe waswalishao ndio tutapata barabara ya kujibu. Witri ya kuswalishwa na maimamu wawili, kuswalisha vipi? Ni katika hizo hizo bidaa zao walizozizoea. Hebu swala ya witri rakaa tatu, kunani kushikwa na mabaharia wawili? Hoyo hoyo mmoja sikupiga hiyo mbili akakamilisha tatu akapiga dua mambo ya kesha. Sisi tunasema ya kwamba je, mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali vipi witri? Ikiwa alipiga rakaa mbili kisha akamwambia Abu Bakar ndoo nao uonje hii moja, basi tutasema kwamba kuwa tuna mkondo wa kupitia kwa sababu mtume alimpisha. Kama hakufanya hivyo, wa khair al-hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Nabii Muhammad. Kwanza naam, naam, sawa, endelea. Sisi tunasema kwamba kuwa amri iliyoko ya Qur'ani ni kukua
inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kisha nususi zinasema huangamia yule ambaye jina la mtume limetajwa usimswalie. Na asotaka kuangamia ni jina la mtume linapotajwa wewe ufanyeje? Mswalie. Lakini katika tashiyul janaza tunafunzo tulilopewa. Na funzo tulilopewa huwezi kusema hili pia sisi tuliambiwa, kwa hivyo tulichukue tuliweke hapa. Itakuwa sasa nyinyi ndio mlolivutia hapo. Kuna mpango ambao tumepangiwa. Mpango tulopangiwa ni kwa kuwa tashiyul janaza, kufuatwa jeneza, ni watu wote wawe kimya. Watu wote wawe kimya, na hii ndio nidhamu. Sikilizeni sana. Hii ndio nidhamu. Kwa nini tuwe kimya? Kwa sababu watu wapate kukumbuka kile kifo. Na siku zote la kukumbuka na kufikiria huwa lataka mtu awe kimya. Huwezi kuwa na fikra huku ukiwa wazungumza. Ndivyo sivyo? Ndipo ukaona kwamba utamkuta mtu amekaa chuli hivi kisha ameweka na mkono hapo. Wewe sema ukienda utamwambia bwana, mbona una mafikra yake namna hii? Kwa nini? Kwa kule kuwa umemuona kimya ndio amepata fikra kuyafikiria yake anayopanga. Fikra huja vizuri uko kimya. Huwezi ati mimi hapo unena nina na fikra fulani na kisha hapo naambia ustaz, mbona ufikiria hivyo wewe? Hakuna. Mimi nazungumza unijaje fikiria hivyo? Alas kadhalika. Ndipo Mtume SAW katika kusifiwa kwake akasema mtume tabia yake ilikuwa kuzungumza kwake kwingi ilikuwa ni dhikr, kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilikuwa kunyamaza kwake ni kufikiria. Kwa hivyo tashiyul janaza ni kimya. Sasa kile ala Muhammad jamaa usema jamaa Allahumma salli wa sallim alayhi, ala rasul Allahumma salli wa sallim alayhi, limezuka na ngine. Manake jeneza likitokea siku hizi mabarobaro, hata wengine huwa wako kwenye maskani hata hawa swali kama, lakini akiliona jeneza aliona ndio dini ile kulichukua jeneza. Alas kadhalika tamuona watu wamesimama na Allah rasul ala Muhammad, basi kule kumetoka nchinjo, mara tasikia mtu amepiga kelele mtume mzuri. Hai sasa ukisema ala Muhammad watu wasema Allahumma salli wa sallim alayhi ala rasul. Ni hivyo, ni mipango tu. Hai tufundishe ukisema mtume mzuri tunene, tujibu, tufundishe na namna kujibu. Zote hizo ni bid'a zilizozushwa katika bid'a janaza, bid'a ya kuhusiana na janaza. Kwa hivyo la asla la نحن الانصار انصار لله نحن الانصار انصار لله للجهاد مضينا نحن الانصار للرباط اتينا نحن الانصار للجهاد مضينا نحن الانصار للرباط اتينا